Hello and welcome to Kenya Fan TV. Leo tumekuwa for a game between FC Leopards versus Gormahia. That is the Mashemeji Derby for you. Naimesha by a margin of 0-0. Na niko hapa mafans wa Gormahia. Game ya leo mwonaje? Game ya leo imekuwa poa. Ni vile tu tumetoka draw lakini but hatuoni vibaya yote. Tutakuwa tu hivyo na hiyo ndio heshima ambayo tunafuatakuwa nayo kwa game ya leo. Pengine wewe unaona Gormahia imecheza kulingana na standard zako ama leo pengine umekaliwa? Game ya leo ilikuwa poa. Lakini mapleo wataniploisha njua chaseza penye wanachesanga. Lakini lakini tumefurahia tu venye imetoka. Mekubali tu matokeo venye ya leo ilikuwa. Ukikosa kuchukua mimi kwa picha. Leo tumeona mafans. Leo tunaona pengine mafans mmetokea kwa wingi. Mwona kwa mkujize game zingine vile mmekuja leo? Hapo nasema leo hapo mmejaribu. Mafans wamekuwa wengi sana. Na ninaomba tu kwa wenye wananisikiza. Next game tulikuwa tukuja wengi tena hivyo hivyo. Ya the stadium. Game ilikuwa tu sawa isipokuwa ingwe ilikuwa ngumu kidogo lakini hata Gor wamejaribu wamecheza kwao na tumeshukuru Mungu kwa siku ya leo game imekuwa poa kitu tungeomba tickets ikuwe mingi ndio masaa ya game kwa tunaingia mapema asanteni sana leo tunaona mpengine tena pimekuwa at least leo mafans wamekuja wengi tunafaa tufanye nini kama fans ndio wakuje tujaze stadium kila game. Okay, kenye tunafanya kama mashabiki ndio tukuje kwengi kwa stadium. Hii game ya kwamba inafaa itangazwe sana. Tena washikadau wa soka wa nchi ya Kenya pia wanafaa angalie vizuri because hata nikiangalia saa hii hukuwa na maybe station yote ambayo inaonyesha hii game. So hiyo pia inafanya mashabiki wanakoza kuja kwa mpira. Then kenye naweza omba ule CSWA Sports afanye juhudi juu chini. Mpira udivi likuwa zamani, hata wakitafuta masponsa wengine waneza kutunisha mpira kwenye televisioni, tutafurahia sana. Game likuwa poa lakini pia, lawama pia napatia the host team kwa sababu organization na kufanya vizuri kigeti, yani geti likuwa hakufungua vizuri, then tena ticket pia, kuchukua pia, ilikuwa chini kidogo. But tunashukuru draw, sio mbaya, but iko sawa. Well, that is Kenya Fan TV for you.